Okay, mtazamaji wa QTV pamoja na Ganga na Info Channel, bado tupo katika dimba la Benjamin Mkapa mara baada ya mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Coastal Union, mchezo uliomalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli moja kwa sifuri. Habari? Safi tu mambo. Safi, pole. Asante, asante sana. Tumefurahi, kwa kweli tumefurahi, nimefurahi mara mbili. Kwa nini umefurahi mara mbili? Mechi nicho kishike hii zawadi bwana. Zawadi bwana, mtoto wangu ametunukiwa leo. Kamila ametunukiwa na Sadio Kanoute. Kamwita kwenye gari. Watu wengi walienda wakapapalika, lakini nikasema mimi namtaka huyo mtoto. Na katoa mfukoni kampa 10,000. Kwa hiyo ni furaha ambayo yani leo imekuwa mara mbili. Furaha ya ushindi na furaha ya ushindi wa hii. Hii pesa yani kwangu ina thamani kubwa sana. Yani unaweza kuiona pesa ndogo, lakini kwangu yes, ni mtazamaji wa Ganga na Info Channel pamoja na QTV. Mama anasema amepewa fedha hii hapa na Sadio Kanoute. Mwanae kamuita kampa. Anaitwa nani? Huyu mtu anaitwa Kamila. Kwanza hii fedha utaifanyia matumizi gani? Fedha kwa kweli kuitumia mimi naona hasara. Eh? Eh, hasara. Yaani kitumia hii naona yani na kama napata hasara. Hii hela nitafuta sehemu na zana ta frame natafuta. Naenda frame naingiza ndani ya frame. Yaani itabaki kumbukumbu katika maisha yangu. Hii ni kumbukumbu tosha ambayo yani sijawahi kutegemea. Yaani naona kifupi naona kama naota. Niko usingizini sijui jamani au naenda kama naota hivi labda nimelala naweza nikastuka lakini ni kweli tupo taifa. Eh, tuko taifa na kweli mwanangu ndo huyu hapa Bi Kamila katunikiwa. Yokia huko. Njoo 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 Kamila. Njoo. Njoo chukue. Chukue hapo. Njoo chukue Kamila. Njoo. Umepewa na nani? Na Putin eh? Kamila njoo ongee kidogo hapa Kamila. Mwambie Putin asante. Ongee kidogo Kamila. Mwambie mambo. Mwambie Putin usitie mdomoni basi. Kamila hela yako utaifanyia nini? Utanua nini? Juisi. Tanua juisi. Unaipenda Simba? Balkoni. Au balkoni. Aya, Simba unaipenda? Aya, wewe unaipenda Simba? Aya, wasema Simba anaipenda. Asante Putin. Angalia huko Kamila. Angalia kule. Onyesha hela yako. Mwambie Putin oye. Kwa hiyo ndio hivyo kama kitete, lakini tunashukuru Mungu bwana, timu yetu imefanya vizuri kwa siku ya leo. Tunaomba Mungu kadri siku zinavyoenda timu yetu izidi kukaa sawa na mambo yaendelee vizuri. Unatokea wapi mama? Mimi natokea Mbagara. Asante sana. Ah, nashukuru jamani na ninawapenda sana. Haya. Twende twende. Kamila bye.